Amen. Sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme Mungu hai, tupe kusikia, tupe kuelewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ili tukaweze kufanyia kazi kwa maisha yetu, ilete mabadiliko kwa maisha yetu, ili ya kwamba yaweze kuleta matokeo katika familia zetu. Baba tusaidie, Baba tupe neema kuelewa, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Sasa Mungu kwanza akubariki sana wewe ambaye umeweza kutega sikio lako hata ukaweza kunisikiliza kwa dakika chache ambazo nitaenda kuongea. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na asikuache na asikupungukie. Sasa tunajifunza kwa habari ya malezi. Tunajifunza kwa habari ya malezi. Tunalea, tunalelewa. Kwa hiyo kama tunalea, tunalelewa, tunapaswa kujifunza. Mimi napenda kusema kwamba tunakumbushana kwa habari ya malezi, kwa habari ya kulea, tunasema tunakumbushana, kwa sababu wapo ambao wanaelewa, wanajua umuhimu wa kulea, umuhimu wa kulelewa, wanaelewa. Sasa nataka kukumbushana kidogo tu kwa habari ya malezi. Napoongelea kwa habari ya malezi, maana kwamba anamaanisha kwamba kuna mmoja yuko juu zaidi ya wengine, na huyo mlezi anakuwa ndo kielelezo kwa wale ambao wapo chini. Kwa hiyo yote aliye chini anafuata maelekezo ya aliye juu, ili ya kwamba wa chini aende vizuri, inategemea na huyu wa juu amesimamaje, ili ya kwamba wa juu ili ya kwamba chini ayachanganya, ayavuruge mambo, lazima atamwangalia wa juu vile ambavyo anaendesha mambo. Nakuta wajua ikosea, basi wa chini wote wanakosea. Si kama umenielewa? Kwa hiyo tunapaswa kuwa watu tunaoelewa zaidi kwamba ukishajua kwamba wewe ni mlezi, wewe unalea, awe mmoja, awe wawili, au watatu, au wawe 100, au kundi zima, jitahidi kujua kwamba umebeba hatima za watu wengi sana kwenye maisha yako. Hatima za watu wengi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo utakapoyaendesha maisha yao vibaya, ndivyo unaharibu hatima zao pia. Ndivyo unaharibu maisha yao ya baadaye, unayaharibu kabisa. Asipata neema ya kufunguka, ya kujua kwamba alikuwa malezi ya sofa, kama ulimlea vibaya, yaani asipotambua kwamba ni mkono niliokulia, niliolelewa, haukunilea vizuri, sasa napaswa kubadilisha maisha yangu, nielekeze katika mwelekeo mwingine, huyo mtu anaweza kaja kuwa mbaya kuliko kawaida. Si kama naeleweka? Yaani mtu anaweza kaja kawa mbaya kuliko kawaida, kwa sababu ubaya huo unalelewa na wema pia huo unalelewa. Si kama unaelewa? Yaani chochote ambacho kina duniani hapa kilianza kulelewa, yaani kilioneshwa namna kinavyopaswa kuishi. Kwa ubaya unalelewa na uzuri pia unalelewa. Kwa unaweza ukalea bila kujua unalea kitu kibaya, pasipo kujua pia unaweza ukawa unalea kitu kizuri. Sasa napenda kuongelea kwa habari ya sisi familia. Sisi familia. Japokuwa utagusia hata kwenye mambo ya huduma na nini, lakini tujikite kwanza kidogo kwenye familia hapa. Ukipewa dhamana ya kulea mtoto wa mtu, ukipata neema kulea pia mtoto wako, jitahidi sana sana kumlea katika misingi inayofaa, ili ya kwamba asije akawa mwiba baadaye, na wewe sio ukaonekana kisababishi cha kuwa mwiba. Umeelewa? Ukipata neema ya kulea mtoto, ya kulea mtu yoyote ambaye amepita katika mikono yako, upate kumlea.
Sasa hapo iwe kihuduma, kwa sababu pia kwenye huduma tunalelewa wapo wachungaji wanalea huduma za watu. Unakuta mchungaji analea huduma ya uinjilisti, analea huduma ya hawa waimbaji, analea uchungaji wenyewe, pia analea mitume, manabii, walimu neno la Mungu. Unakuta wachungaji pia wanawalea watu hao. Sasa ukipata neema kulea chochote kile ambacho Mungu akipisha kwenye mikono yako, jitahidi kwa nguvu zako zote kukilea katika maadili yaliyofaa, ili kwamba baadaye kije kisaidie watu wengine. Kwa sababu utakapomlea katika mazingira mazuri, utakapomlea katika maadili mazuri, utakapomlea kwa maneno mazuri, utakapomlea kwa matamshi mazuri, unatengeneza kitu ndani yake, hazina unaweka ndani yake. Hata baadaye hawezi kusumbua watu wengine, hata baadaye hawezi kuwa changamoto kwa watu wengine. Tunakuta tunakutana na watu kwa mtaani, shangaa ni mwizi, ni nini, ni kibaka, mtu mwenye tabia mbaya, sina nini. Wakati mwingine sio wao, si kwamba ndo asili yao, lakini kuna namna walilelewa, kuna namna waliishi maisha yakawapitisha kwenye hizo changamoto, wakajikuta wanakuwa wale ambao wako sasa hivi, kwa sababu tu ya maisha ambayo waliyapitia. Unaelewa? Kuna maisha ambayo mtu akiyapitia huwa anayavaa ile maisha yote, yani anakuwa yeye katika huo maisha. Yeye kama vile maji, yakiwa kwenye ndoo yakuwa kama ndoo, yakiwa kwenye chupa yakuwa chupa. Ni maji, ukiacha sufuria yakuwa maji, yakuwa yametulia. Yani yeye akiwekwa mahali anakuwa vile ambavyo yuko katika hiyo sehemu. Kwa vile tunavolea watu, tunavolelewa, ndio tunaanza tukaja yani matokeo ya mimi kwa hivi nilivyo ni kutokana na malezi niliyolelewa, niliyokulia. Unaelewa? Sasa kuna nyakati zingine unakuta mtu kalelewa kwa mazingira fulani, lakini bado hayuko katika hayo mazingira kama Yesu yalivyo. Sasa nirudi kwa familia. Kuna wakati tunapewa dhamana. Unakuta mzazi anazaa mtoto, anamwacha kwa amletea ndugu yake. Unaelewa? Kwa sababu hata sisi tumekulia katika mazingira kama hayo. Tulipozaliwa, tulipokuwa, kuna nyakati zilizofika tukaiwa kwenye mikono ya bibi. Unaelewa? Tukaiwa kwenye mikono ya bibi. Kwa tukaa tunalelewa na bibi. Unaelewa? Kwa hiyo ndivyo maisha yalivyo sasa, maisha ya Kiafrika. Wala tukalea hapa, tukazaa, tukapeleka sehemu fulani, watoto wakalelewa, wakawa naishi hata kwa siku 2, siku 3. Yaani hata siku moja mtu akipewa mikono yako umepewa jukumu la kulea. Kwa sababu akiharibika kwa sikio moja wewe ndio umemharibu. Na akiwa bora katika sikio moja anaweko bora. Sasa unakuta pia kuna hizi familia ambao wanasema kwamba kuna mama kambo, baba kambo. Mimi bahati nzuri nimepita kwenye mikono yote hiyo. Nimepita baba yangu wa kambo, nimepita kwa mamangu pia wa kambo, nimeishi nao na nimeishi nao vizuri. Sio kwamba nawapaka mafuta, nimeishi nao vizuri. Nimeishi nao vizuri wote wawili. Nilipokuja kwa baba nikaishi na baba vizuri, nilipokuja kwa mama nikaishi na mama vizuri. Haikuwa na shida yoyote. Sasa changamoto moja pia kwa hawa mama zetu na baba zetu ambao wanasema ni wakufikia. Si kama unaelewa. Kuna namna huwa wana treat watoto wengine. Tofauti na treat watoto wao. Lakini pia ukiachana na hao, kuna namna nyingine. Hata sisi wenyewe wazazi kama wazazi tunavyoatreat watoto wetu. Yaani mtoto wangu mimi navyomuendesha, navyompeleka, navyomfanya, navyomfanyia. Yaani
hata jirani akiniona asema huyu mtoto wa kwake ama kazima. Unaelewa hapo? Yaani mpaka mzazi wa jirani anaanza ukazidi. Sio kama unaelewa hapo. Sasa nikwambie, ukipewa dhamana ya kulea mtoto wa mtu, ukipata neema kulea mtoto wako, mlee katika misingi iliyo bora ambayo hata wewe ukiondoka baadaye hatajutia kwamba nilipita kwenye mikono ya mama au ya baba au ya shangazi au ya mjomba au ya mamdogo au mamdogo nikaishi maisha ya tabu, ya dhiki, ya shida, ya adha. Hapana. Mfanye mtoto hata ukiondoka siku moja atasema yuko wapi baba kama yule? Yuko wapi mama kama yule? Yuko wapi jirani kama yule? Yuko wapi ndugu kama yule? Nakumbuka nimeishi na watu nimeishi kwao, yani mpaka najiuliza wakati mwingine ni mzazi gani angeweza kuishi na mimi kwa namna ile. Nimeishi na watu, nimeishi kwenye nyumba za watu, sielewa. Nimeishi katika nyumba za watu, nimeishi pia na nyumba za wachungaji, lakini kuna neema nimeipata ya kulelewa vizuri. Unajua, kumlea mtu siku mbili siku tatu ni kitu kidogo sana, lakini kukaa mtu mwaka unaishi naye vizuri, miaka miwili, miaka mitatu kuna mtu vizuri, hiyo ni neema sana umepata kwa mtu ambaye anakulea. Kwa hiyo kuna namna ambavyo nimekulia kwenye nyumba za watu, kwa namna nimekulia kwenye maisha ya nyumba za watu, lakini nimepata neema kuelewa vizuri. Na kuna wakati mwingine najifunza, natamani kwamba angekuwa ndio yeye katikati ya maisha yangu. Umeelewa? Sasa unaota mtu anavolea mtoto wake ni kama analea mtoto jirani yake. Hata jirani yake mwenyewe anashangaa, hivi kweli mtoto wake au ni wa jirani? Sio hapa hapo. Kwa ni changamoto inatokea katikati ya familia. Kwa unapaswa kujua namna kulea watoto wako. Unapaswa kujua namna ya kuwalea watoto wengine, ili ya kwamba baadaye utengeneze heshima, utengeneze jina, utengeneze kumbukumbu, utengeneze kitu ambacho watu wengine watajivunia. Watasema alipopita katika mikono ya mafulani, alipopita katika nyumba mafulani haikuwa bure. Unavyomwona hivi ndivyo ambavyo amelelewa, ndivyo alivyolelewa, ndivyo alivyofundishwa na mama fulani, ndivyo alivyofundishwa na jirani fulani, ndivyo alivyofundishwa na baba fulani. Hivi ndivyo ambavyo tunapaswa kuwa na sifa njema katika kila jambo. Hasa kwa sisi warokole, hata kwa wewe ambao sio mrokole, unapaswa kujua namna ya kuwatreat watoto wako, unapaswa kujua namna ya kutreat watoto wenzio, kwa sababu leo utakapomlea mtoto wa mtu mwingine vibaya ambao umepewa dhamana kuishi naye, siku moja na wewe utazaa, watoto wako wataishije? Hautakuwepo kipindi hicho, watoto wako wataishije? Usisahau, ubaya ni akiba na wema pia ni akiba. Kadri ambavyo unawalea watoto wenzako vibaya, ndivyo watoto wako watakulelewa, atalipiziwaga siku moja. Sio kama unaelewa? Vile utakavyolea watoto vizuri, hata kama utalipwa wewe, Mungu atakuwalipa watoto wako. Watapata msaada watoto wako hapo mbeleni. Lea watoto wako vizuri, na wewe watoto wako walelewe vizuri, kwa sababu umeaminiwa. Yaani umepewa nafasi ya kulea mtoto wa mtu, umepewa nafasi ya kulea mtoto wako. Unajua umeaminiwa kiasi kwamba hakuna mwingine angeweza kuaminiwa kiasi ambacho umeaminiwa wewe. Umeaminiwa pakubwa sana. Baba amepewa dhamana ya kuwa na wewe mtoto. Baba amepewa dhamana ya kuwa na wewe mtu. Wewe ni mtu wa thamani sana, umeonekana machoni pa Bwana. Ndio maana umepewa dhamana ya kulea hicho ambacho unakilea. Usipokelea vizuri, kitaharibika na wewe ndio utakayehukumiwa. Matusi yote yatakuwa juu yako. Lawama zote zitakuwa juu yako, kwa sababu umemlea mtu vibaya. Biblia inasema kwamba tunapaswa kulea watu, tunapaswa kulea watoto katika njia inayompasa. Akikua hata iacha hata akiwa mzee. Kwa kuna njia ambazo tunapaswa kuwalea watoto wetu. Kupitia hizo njia watoto hawezi kuziacha mpaka atakapokuwa wazee, hawezi kuziacha hizo njia.
Kwa sababu gani? Wamekuzwa katika makuzi yaliyo bora mazuri, na unaambiwa kwamba mwana mpumbavu ni mzuri kwa mamaye, na mwana mwenye hekima na mwenye akili ni fahari kwa babaye. Kwa hiyo sasa kwa mama, kwa sababu mama ndio amepewa dhamana kubwa sana ya kulea watoto, ya kulea watu, wa kulea familia, wa kuangalia familia. Kwa mzazi kama mzazi wa kike, mama, umepewa dhamana kubwa ya kulea hatima za watu wengine zaidi. Kwambia kitu kimoja, huyo mtoto unayemlea sasa hivi ni mke wa mtu baadaye. Huyo mtoto unayemlea sasa hivi ni mume wa mtu baadaye. Kwa kuna namna ambayo utakavyomfanya wakati wa udogo na wa udogo wake alivyolivyo katika ukuaji wake, atakapokuwa katika nyumba yake ndivyo atakavyowatendea wale ambao atakuta katika mji huo. Atawaendesha vile vile ambavyo unaendesha wewe, atawatendea vile vile ambavyo unawatendea, ulivyomtendea yeye. Kwa unapaswa kuwa makini sana katika kulea watoto wa watoto wa wenzio au watoto wako. Kuwa makini sana, kwa sababu itakugharimu. Mtoto akiwa mwenye hekima na mwenye maarifa, mwenye akili, akiwa mtoto mzuri, anapewaga heshima baba tu. Lakini mtoto akiwa mpumbavu, mjinga, mtoto mkorofi, mtoto mgomvi, mtoto asiyeeleweka, mtoto asiyesikia, mtoto asiyefanya chochote ambacho anapaswa kumfanya wazazi wake, lawama zote zinakuwa juu ya mama. Lawama zote zinakuwa juu ya mama. Haje kupewa lawama baba hata siku moja. Mtoto akizingua huko nje aseme kwamba mtoto wa baba fulani, utasikia mtoto wa mama fulani. Unasikia hicho kitu, mtoto wa mama fulani, mtoto wa mama fulani. Haje kusikia baba. Lakini mtoto akiwa sifa njema, unasikia mtoto ana sifa nzuri, mtoto wa baba fulani. Unaona hapo kitu na tofauti. Lakini wewe ndio umelea mtoto. Wewe ndio umemkuza mtoto katika maadili mazuri, lakini sifa anapewa babake. Kwa hiyo kuwa makini katika kulea unachopewa kukilea. Ukisoma habari za mtumishi wa Mungu Samuel, ni amelelewa na mtumishi wa Mungu Eli. Eli alimlea Samueli. Usisahau Eli alikuwa mtoto wake na yeye pia. Lakini unaona watoto wa Eli jinsi ambavyo walikuwa wanaishi maisha yao. Walikuwa wanaishi maisha ya ajabu sana. Walikuwa wanafanya vitu ambavyo havifai kufanyika katika nyakati hizo. Katika hekalu la Mungu wenyewe wanafanya vitu vya ajabu, wanafanya vitu anasa, wanakula sadaka, wanaharibu vile ambao wanapaswa kuvitunza. Wanatumia hata zile za Mungu, wanaziharibu. Mungu akaja akawaadhibu watoto wa Eli. Lakini unaona kwamba mtoto wa Hana hakuadhibiwa, kwa sababu kuna namna ambavyo alikuwa anawalea wote, lakini tu kuna namna ambavyo watoto wa hawaelewi. Sielewa. Kuna nyakati ambapo utakuwa unafanya jitihada za kuwalea watoto katika misingi iliyo mizuri, misingi iliyo bora, lakini mtoto kama mtoto anakuwa mambo yake. Sielewa. Mtoto anakuwa mambo yake. Lakini sio kwamba hujafanya kazi yako, unafanya kazi yako kama unavyopaswa kufanya. Lakini mtoto mwenyewe tu ndo anafanyaje? Anafanya mambo yasiyofaa. Kwa hapo lawama haitakuwa kwako tena. Lawama itakuwa juu yake. Kwa wana wa Eli walifanya yasiyofaa katika hekalu la Bwana. Wakafanya vitu vya machukizo mbele za Bwana. Lakini kwamba mtumishi wa Mungu Eli anamlea Samueli katika malezi yaliyo bora. Kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kupitia Eli alee Samueli, na kupitia Samueli aje kuwa nabii katika nchi ya Israeli. Kwa mtumishi wa Mungu Eli alikuwa analea nabii kwa kujua ama utokujua. Unaelewa? Kwa huyo mtoto unalea sasa hivi, unaweza kuona analea daktari ambaye anapaswa kuponya watu wengine. Kwa kimlea vibaya, nafasi ambayo inapaswa kutumika hata tumika tena. Sika unaelewa paka hapo? Yamkini mtoto unayemlea sasa hivi hapo, alipaswa kuja kwa mhubiri.
kwa namna ambavyo unamlea vibaya, kwa namna ambavyo unamtriti kwa mahasila, kwa magomvi. Yani watu wetu imbasa. Kuna tabia moja, unakuta baba na mama wamekwazana, hasira zote zinageuka kwa baba au zinaenda kwa mama. Yani hasira ambazo baba na mama wamegombana, yes, hasira za baba na mama waliogombana, unashangaa zinahamishiwa kwa mtoto. Yani upumbavu hali ya juu sana. Yani mtoto anahusika nini kwenye ugomvi wako wewe na mmeo au mkeo? Magomvi yako wewe yanahusiana vipi na mtoto mlea? Haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu unamharibu mtoto, unamtwisha mizigo ambayo yeye hawezi kuibeba. Unapaswa kubadilika. Kwa mtumishi wa Mungu Eli alikuwa analea nabii, anamlea nabii. Mungu aliamini kwamba, sasa kama mmoja huyu aliletwa baada ya kuacha kunyonya tu. Yaani Samueli alikuja kwa Eli baada ya kuacha kunyonya. Umeelewa? Asa yule ambie mtoto anaacha kunyonya alikuwa miaka mingapi? Mtoto ambaye anaacha kunyonya alikuwa miaka mingapi? Kwa mwaka 1.5, kwa miaka 2, mwingine anaacha mwaka 1, kutokana na sababu zilizopo. Sasa alipoacha kunyonya tu Samueli, akapelekwa kwa nyumba ya Eli, kwa kuhani, akapelekwa kule, akaanza kulelewa kule. Na kwamba mtumishi wa Mungu Samueli analelewa vizuri na mtumishi wa Mungu Eli, mpaka anapokuja kuitwa na Mungu, Eli anamfundisha kwamba hii ni sauti ya Bwana, hii ni sauti ya Bwana, mimi sijakuita. Aliitwa mara 3 kote. Samueli anajua anaitwa na Eli. Anaenda aambia hapa, mimi sijakuita. Aenda ama pia sasa sijakuita. Aenda ama atasema akikuita tena, usikie unaitwa tena, mwambie niko hapa baba, sema na mimi. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo alikuwa anamlea vibaya, Mungu asingemtumia Samueli tena. Kwa namna ambavyo anamlea mtu vibaya, mtoto vibaya. Ili kwambia hivi, yoyote ambaye unamlea sio lazima awe mtoto. Yaani ukishaona kwamba una uwezo wa kulea chochote ambacho Mungu akupa kukilea, basi wewe umeaminika kwamba kipo chini yako, kwamba kinafuata miongozo yako wewe. Kwa hiyo ukiharibu miongozo yako wewe, unakiharibu chenyewe moja kwa moja. Unakiharibu chenyewe moja kwa moja. Kwa unapaswa kuwa makini sana unapoamua kulea. Bora ukasema siwezi kulea huyu, aende kwao. Ukikubali, umeaminiwa, lea. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Eli alilea nabii. Wewe mwenyewe unalea watoto ambao wana hatima kubwa sana hapo mbeleni, hapo baadaye. Hatujui kesho ya mtoto wa mtu yoyote, hatujui kesho ya mtu yoyote. Kwa hiyo tunapaswa kuwalea watoto vizuri. Tunapaswa kulea chochote tunachopita katika mikono yetu katika hali ya uzuri, ili ya kwamba ile hatima ambayo mkaweka ndani yake isiweze kuharibiwa, isiweze kupotea, isiweze kufutika. Utakapolea vibaya, unatengeneza kitu kibaya hapo baadaye. Siko unaelewa? Sio kama unaelewa. Kwa chochote ambacho utakakipanda na kitu kingine, kwa mfano kama Eli alipotoa Samueli ambaye hata kunyonya, kwa kwamba bwana mkubwa alitoa mtoto ambaye hawezi hata kuongea, au kama anaongea sio mambo yote. Kwa hiyo ni shamba ambalo liko tupu. Mtoto yote mdogo ni shamba ambalo liko tupu, limeshasafishwa, liko tupu tu kabisa. Kama mbona unaenda kulima, unasafisha shamba alafu baadaye utaanza kupanda. Kwa sababu kila matendo unomtendea, kila jambo unalomfanyia, kila kitu ambacho unamuongelesha, kile kitu unakuwa unapanda ndani yake, inakuwa ni mbegu ambayo umeipandikiza ndani yake. Kwa kama unipandisha mbegu ndani yake, kama ni mbegu mbaya,
kitachozaliwa ni kitu kibaya. Kama utapanda mbegu nzuri ndani yake, kitakachozaliwa pia ni kizuri. Kwa angalia unachokipanda kwa huyo mtoto, angalia unachokipanda kwa huyo mtu ambao umepewa dhamana ya kumlea, angalia unachokipanda ndani yake, kwa sababu kitatoa matunda siku moja. Kwa sababu Mungu anasema hivi, chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna, kwa sababu Mungu hazihakiwi. Yaani chochote ambacho utakachokipanda ndicho utakachovuna, kwa sababu Mungu hazihakiwi. Kwa kama Mungu hazihakiwi, kitachomoka tu kile ambacho umepanda. Kile ambacho umekusudia kitokee, kitatokea tu. Kwa makini, angalia sana, kwa sababu unaweza kuja ukatengeneza jambazi kwa kutokujua ama kwa kujua. Unaweza kutengeneza mtu katili haujai kuona. Ni kwa sababu vile ulivyokuwa unamtreat, vile ambavyo ulikuwa unampeleka, vile ulivyokuwa unamwendesha, vile ulivyokuwa unamfanyia mambo, vile unavyomtukana, unatoa wazazi wanatukana watoto matusi kiasi kwamba afu mtu ni mtoto wake kabisa, ni mtoto wake, sio mtu wa jirani, sio mtoto, yani anatukana matusi mtoto paka unajisikia vibaya. Ni mtoto wake. Ni ajabu na ni hatari sana kutukana mtoto. Nimekwambia mtoto ni shamba lililotupu. Unachodondosha ndicho kitakachotokezea tu. Utakapopanda hicho chote kinatokezea. Hakuna kingine kinaweza katokea tofauti na kile ambacho umepanda kwa mtoto. Kitatokea tu. Kama utapanda usaliti kwa mtoto, naye atakuwa msaliti vile vile. Kama ulipanda chuki kwa mtoto, naye atakuwa na chuki vile vile. Atakuwa anachukita mara mbili ya kwako. Kwa hiyo umeaminiwa sana, au umepewa kitu ambacho umepewa. Huyo mtoto, huyo mtu uliyepewa na dhamana ya kumlea. Mungu amekuamini sana, ndio maana umepewa nafasi ya kumlea. Sasa ukija kuangalia kwa habari ya Yesu, katika ubinadamu ambao alikuwa nao, yamkini Mungu alipoangalia nyakati hizo, hakuwepo mtu yoyote ambaye alikuwa na uwezo wa kumlea Yesu zaidi ya Maria na Yosefu. Yaani kwa namna ambayo Mungu aliangalia, akapima, akatathmini, yamkini akaona kwamba mikono salama ya kumlea Yesu katika utoto, katika binadamu, anataka apitie wapi? Kwa Maria na Yosefu. Yamkini ni watu waaminifu. Yamkini wanaonekana watu ambao wanaelewa zaidi kuhusu mambo ya Mungu, wana uaminifu, wanaweza wakamlea, kwa sababu Mungu anajua mwisho kabla mwanzo. Alianzaga mwisho afu kaja mwanzo. Unaelewa? Kwa hiyo anautambua mwisho wa kila kitu kabla mwanzo wake. Kwa hiyo yamkini alivyoangalia akaona kwamba usalama wa Yesu Kristo katika utoto, katika binadamu wake, utaweza kuwa katika mikono tu ya Mariam na Yosefu. Bila hivyo yamkini Yesu angekusha kupotea na tusingepata mkombozi. Na kitu kingine pia, ukiangalia kwa nyakati ambazo alikuwa mtumishi wa Mungu Musa, alipotolewa amri ya kwamba watoto wa Kiebrania wa kiume wote watakapokuwa nazaliwa wateketezwe, waangamizwe, wauawe, yamkini Mungu aliona moyo wa mwanamke ambaye mama yake na Musa, akaamua kumsaidia Musa awe salama, na hakuona mikono mingine salama ya kumlea Musa zaidi ya mikono ya mwanamke binti Farao. Umeelewa? Kuna watoto wetu tunawalea katika mazingira ambayo ni hatari, lakini katika hao watu wanaona kwamba ni hatari, lakini ndio uko usalama wao. Hebu angalia. Farao kama alitoa amri watoto wote wa Kiebrania wa kiume wafe, asiwepo hata mmoja atakayeishi, wa kike tu ndio anapaswa kuishi. Lakini tunaona kwamba Musa hakufa, hakuuawa, na tunaona kwamba alikuja kulelewa katika mikono ya binti Farao. Binti Farao ndio imlea Musa. Yaani kwa kwamba unalea mwiba ambao utakuja kukuchoa mwenyewe baadaye. Kwa katika mikono ambayo ni hatari sana, watu wanaachilia watoto wakalelewa hapo, kwa sababu naamini ya kwamba wataelewa vizuri kutoka hapo. Unaona hata mtoto alikuwa mkorofi shuleni, hashiki masomo, afanya nini, unaenda kumkabidhi kwa mwalimu ambaye ni mkali kuliko walimu wengine, ili kwamba kutokea hapo apate akili na ufahamu ulio bora, ili au masomo yake ni vizuri.
Kwa hiyo tunalea watoto katika mikono hatari, lakini sio kuwafanya kuwa hatari. Unaelewa? Tunawalea watoto wetu katika mazingira hatarishi, sio kusudi kwamba wao wawe hatari katika ubaya. Wewe mtoto wako unamleaje? Wewe mtoto unamfanyaje? Huyo ambao umepewa unamwendeshaje? Unampelekaje? Unamtendeaje mtoto? Angalia, sio kapanda mbegu mbaya ya hatari kwenye maisha yake, akawa mwiba kwa watu wengine, akawa teso kwa watu wengine, akawa maumivu kwa watu wengine, akawa shida kwa jamii inayomzunguka. Lea mtoto wako vizuri, lea watoto wa wenzako vizuri, kwa sababu umeaminika kulea watoto wa wenzio au watoto wako. Mungu kakuamini kiasi kwamba ameruhusu huyo mtoto, hiyo familia ilelewe katika mikono yako wewe na sio penginepo. Kwa kuwa makini sana, kwa sababu unaweza ukaharibu na ukajua umetengeneza, kumbe umeharibu pabaya sana. Na kwa miaje, wasingezaliwa kina Yohana Mbatizaji kama wangekuwa mazao si watu wazuri. Watu wote wakuu wanaachiwa katika mikono ya watu salama. Umepewa wewe, umekabidhiwa kwa ambacho umekabidhiwa ni kwa sababu wewe wameona kwamba wewe ni salama. Sasa usiwe sehemu ya hatari kwa huyo mtoto ambaye umepewa. Mungu akubariki sana na siku yako njema katika mambo yako yote. Mungu akupe neema kulea kwa namna ambayo yeye anataka ulee huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto unalea ana hatima kubwa. Wengine ni madaktari, wengine ni manesi, wengine ni walimu, wengine ni wachungaji, wengine ni marais, wengine ni maaskari, wengine ni matrafiki, wengine ni watu wakuu sana katika ulimwengu, wanafanya biashara, wahubiri wa kimataifa. Sasa unalea kitu cha thamani sana. Chochote kichote mikono yako ni cha thamani. Kama ambao mbegu kwako inaweza kuwa ni ya thamani, ndivyo mtoto naye pia ni wa thamani sana machoni pako. Mlee katika mazingira mazuri ili kwamba awe bora hapo baadaye. Mungu wa mbinguni akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.